Ndugu zangu viongozi wa madereva Tanzania, wa mabasi CHAWAMATA TADU, na ndugu Majula, ndugu Lama, kiongozi Ngeti, katibu mkuu CHAWAMATA Mr. Wimile. Hapa ni parking at one list ya Zambia na Konde border upande wa Zambia. Hapa ndiko tulikozuiliwa toka jana. Sasa hawa ndugu zetu ni madereva wa Takwa na Classic, kama mnavyoziona hizi basi ndani. Zimeingia hapa leo na siku ya 20. Lakini sasa wamepimwa siku ya kwanza, waliwaambia wana corona waingie karantini. Wameingia hapa leo siku ya 20. Ndiyo. Mliingia hapa kwa sababu ya nini hapa ndani? Ndiyo. Labda mmoja angesogea karibu manake ajielezee. Kwa hapa pumi nampata vizuri tu. Bwana ndugu yangu, jina lako nani ndugu yangu? Mimi ni Patrick Kibaya bwana. Patrick Kibaya. Ndio. Hebu ungetuelezea kidogo kwa nini mko hapa leo siku ya 20 ndani hapa na mjaendelea na safari? Leo si tuko hapa siku ya 20 kwa sababu sisi safari yetu ni kuelekea Congo DRC. Ndio. Lakini kwa sababu tunapitia katika nchi ya Zambia. Ndio. Immigration wa Zambia wakatuambia tuingie karantini. Ndio. Na passport zetu tukaziacha pale boda. Ndio. Kwa yule mkubwa immigration pale. Ndio. Tukaja tukaweka hapa karantini. Ndio. Kabla hata siku 18 hazijafika tukachukua kupewa vipimo vile vikubwa vya puani. Ndio. Wakaja wakaleta majibu yetu kwamba wote tuko salama. Tuko 12 ya. Watu 12. Wote madereva wa hizi basi hapa za Takwa na Classic. Madereva na makondakta. Sawa sawa. Na hakuna labda abiria? Hakuna abiria. Hairuhusiwi kubeba abiria. Ni mizigo tu. Sawa sawa. Ndio. Sasa naona hapa kulikuwa kuna gari zinaingia na kutoka, zinaingia na kutoka na kuwashurutisha muende sehemu gani? Hawa hizi gari ni gari za madaktari. Walikuja, taruki iliyokuwepo ni kwamba walikuja wakatuambia sisi tuna corona. Kwa hiyo tunataka tupeleke hospitali. Kabla hata hajapima. Kupimwa tulishapimwa na madaktari wenzao walikuja wakatuambia sisi hatuna corona. Ndio. Ndani ya siku tatu kila siku wanakuja wanatuambia kama hatuna corona. Ndio. Kwa hiyo tunaandaa certificate zetu ili tuweze kuendelea safari. Ndio. Certificate tulipata hivi tulivyoona wameingia leo tukajua ndio tumetoa certificate zetu. Ndio. Lakini cha kushangaza ni pale walipokuja wakaanza kusema kwa majini hapo wakatuita majina kwamba sisi tuna corona. Tukamwambia hicho kitu hakiwezekani. Ndio. Kwanza kwa kauli zenu hizo kuanzia sasa hivi hatuna imani hata na nyinyi. Na majina afadhali wangechukua kwenye daftari lao. Wameenda kuchukua kwenye daftari la reception kule. Wao ndio wametuita majina yale ambayo majina ya watu humo ndani ndio. Yaani wana. Kwa hiyo hamjaandikwa majina yenu, wameenda kuchukua majina ya watu wengine. Majina ya certificate ya ndani kule ambapo hapa si guest. Ndio. Maana jana tuliandikisha majina ya watu wote. Maana yale majina ndio wameyachukua, maana kusema watu wote wana corona. Hawajatoa kwenye daftari lao. Kwa hiyo kwenye daftari lao wao wakaanza kuandika tu x x x x. Wakati wenzao wamekuja na laptop hapa, maana wamekuja na kazile karatasi. Karibu siku tatu mfululizo au siku nne mfululizo wanatuambia sisi hatuna corona. Na yale majina. Yaani kila siku wanakuja hapa zaidi ya mara moja mara mbili wanakuja hapa. Sawa, mimi naomba video yenu hii niifikishe kwa waziri wetu ambaye anayetupa msaada na kipindi tunasubiriaga uamuzi wa pande zote mbili kati ya Tanzania na Zambia. Ndio. Mimi naomba niwafikishie viongozi, viongozi waitume kwa viongozi wa husika. Hao ndio wataja mwanzo. Tuone ni jinsi gani mnaweza kusaidia ndugu zetu, maana sababu wote tupo kwenye hii hadha, lakini hadha yenu nyinyi ya kufungiwa ndani kama vile wezi au kama vile mmeiba sehemu au kama vile mko magereza siku ya 20 leo haipendezi. Ngoja tuombe msaada ndugu zetu. Yaani kama haiwezekani kuendelea na safari, basi waturudishie pasipoti zetu, usiturudishie tu nyumbani kwetu. Umeona? Na hata kama wamechukua sisi labda tuna corona, waturudishie kwetu ili kwetu wanatupima vipimo vyote wanavyotaka wao. Lakini sisi hatuna imani nao tena. Hatuna imani nao tena. Hatuna imani nao tena kabisa. Na hapa tulipo sasa hivi hatuna amani hapa tulipo. Wametoka sijui wameenda wapi? Sijui watarudi kufanya nini? Hatuna imani tena, hatuna amani kabisa hapa tulipo. Tunangoja chochote kitokee, Mungu ndio atakao amependa. Kwa kawaida mgonjwa wa corona inatakiwa ndani ya siku 14 ambazo za kisheria zinafahamika, alishafahamishwa.